katika kuhakikisha kuwa halmashauri ya manispaa ya Ilala, ambayo ni kitovu cha shughuli za kiserikali na kibiashara, inakuwa safi, uongozi wa manispaa hiyo unakuja na mpango maalum wa usafi na upendezeshaji wa jiji. Labda nieleze tu chimbuko la mpango mzima huu wa modernize ukusanyaji wa taka na kupendezesha jiji. Itakumbukwa mwaka 2010 wakati tunazindua baraza la madiwani hili la mwaka 2010-2015. Tulikuwa na mimi binafsi hotuba yangu ya ufunguzi ilionyesha kutoridhishwa na hali ya ufanyaji usafi wa mji, kwa maana ya vitendea kazi, ufanyaji wenyewe usafi na sura nzima ya mazingira au mandhari ya jiji. Sasa hotuba ile ilitoa dira. Waheshimiwa madiwani waliunda vikosi kazi, na moja kati ya vikosi kazi vilivyoundwa ni chama ambacho kilikuwa kinashughulikia masuala ya usafi wa mazingira, na walikuja na maazimio. Sasa moja kati ya maazimio, kwanza ni sheria yetu ya usafi kwa ipitwa na wakati, kwa kufanya marekebisho ya sheria, na sheria mpya imeanza kutumika Julai 2011. Lakini la pili, tuliamua kuhama toka kwenye ukusanyaji wa taka wa sasa wa kutumia magari ya wazi kwenda kwenye magari ambayo ni specialized, kwa maana magari maalum kwa ajili ya kuzolea taka, kwa maana compactor trucks. Lakini la tatu, tulikuwa na kazi kubwa ya kuanza kuhamisha kazi ya ufanyaji usafi wa mji kutoka kufanya mchana mpaka kufanya usiku. Lakini hii ilikuwa inategemewa na wenzetu wa halmashauri ya Dar es Salaam, ambao ndio wanaoendesha dampo la pumpi Nyamwezi, ambao tayari tulishirikiana nao na sasa dampo linafungua masaa 24. Kwa sasa tumeondoka kuzoa taka mchana na sasa tunaelekea kuzoa taka usiku. Lakini la nne, tulikuwa na element ya beautification, kwamba lazima tuwe na maeneo ambayo kweli mtu anaweza akasema anaenda kuyaangalia na akapata mandhari, ambao lugha tuliyotumia kwenye ile hotuba ni sehemu ya kupigia picha, kwa maana mtu akisema watu wanapiga mtu picha, maana kuna background inaweza kumfanya aweze kupiga picha. Sasa hiyo nao tumeanza kupendezesha mizunguko yetu ya barabara, kwa maana roundabouts. Tuna mpango wa kupendezesha roundabout takribani 4 ambazo tumechagua theme ya utajiri wa nchi yetu, kwa maana ya utamaduni na mali asili tulizonazo. Tumeanza na moja pale mtaa wa India, Makunganya na Bridge, ambao tumetumia theme ya utajiri wetu wa mali asili, kwa maana ya wanyama na vivutio vya utalii. Na tutakuwa na nyingine ambazo kile inazidi kutoka, watu wataona kitu gani tumebuni. Yaliyopita si ndwele, na kama ulijikwaa huna budi kuamka na kuhakikisha unafikia malengo yako. Nikiri kwamba kazi hii ya taka imekuwa ikifanyika kwa vipindi tofauti, na nikiri kusema kweli uzoaji ule ulikuwa hauna sura nzuri mbele ya jamii yetu. Na niseme tu kwamba sisi baraza hili naloongoza mimi, maana ni bado serikali ile moja, akisema kwamba sasa hivi tumeamua kuamka. Nikiri tu kwamba tulikuwa tumetumia muda mrefu zaidi kutoamua. Sasa tumeamka, tumesema tuanze sasa kuwa na mji ambao unafanana na majiji mengine. Mpango huu unalenga kuhakikisha halmashauri ya manispaa ya Ilala inaacha simulizi kwa watu wake, na hususan wale watakaofanikiwa kutembelea na kuona mandhari yake. Concept ya majiji haya, sisi tunasema huku duniani majiji yote yanafanana, kwa maana yote yako level sawa. Ukienda London, ukienda Johannesburg, ukienda Nairobi, ukienda Dar es Salaam, ukienda Washington, yote ni maeneo ambayo kwanza utakuta makao makuu ama ofisi kuu za serikali, utakuta viwanja vya ndege vya kimataifa, utakuta hoteli zenye hadhi ya nyota tano, utakuta kumbi za mikutano mikubwa ambayo inafanyika mikutano mingi ya kimataifa, utakuta balozi mbalimbali. Kwa hiyo sasa majiji yanafanana. Kwa lazima na sisi tunavyoendesha huu mji, lazima tuendeshe katika sura ambayo wenzetu wakija watushangae. Sisi wenyewe tukienda kwenye majiji ya wenzetu, tunaona jinsi gani wenzetu wako makini katika swala la usafi na upendezeshaji wa mji. Sasa tungependa na sisi wenzetu wakija kwetu wasije wakatushangaa kwa sababu sisi ni watu wa ajabu hivi. Unaweza kukuta nchi ziko tofauti sana. Tanzania na Uingereza nchi mbili tofauti kabisa kiuchumi, lakini majiji haya yanakuwa na sura ile ile. Kwa ndio maana nasema hasa kwenye element ya beautification, lazima ifike wakati mtu akiwa Dar es Salaam aweze kushangaa na yeye mgeni aliyokuja Dar es Salaam, bila kutegemea kwamba ni nchi Tanzania labda ni nchi ya inayoendelea, sio nchi iliyoendelea, lakini akute taswira ambayo inampa picha na mwanga kwamba wenzetu hawa nao wanajipanga katika kuhakikisha majiji haya yanafanana. Maafisa usafishaji katika manispaa ndio waliopewa jukumu zima la kusimamia mpango huu. Jukumu la idara ya usafishaji katika manispaa ya Ilala
ni kwanza ni kuhakikisha kwamba taka zinaondolewa kwa wakati na zinapelekwa dampo. Lakini pia ni kuwa na mipango thabiti, kuweka mipango ambayo inawezesha halmashauri kuwa safi, kwa maana ya kuwa na vifaa vya kutosha, kuelimisha wananchi kuhusu swala usafi, kusimamia sheria za usafi na majukumu ya idara ya usafishaji. Mabadiliko katika zoezi zima la usafi na upendezeshaji wa halmashauri ya manispaa ya Ilala yanapewa nguvu na utumiaji wa teknolojia za kisasa. Actually mashine hii ni kwamba ni maalum kwa vumbi na taka ambazo ni nyepesi. Nikisema nyepesi ni kwamba kuna vumbi, kuna maboksi barabarani, kuna maganda ya vyakula, ndizi, machungwa. Inafanya kazi, inakusanya kila kitu. Ina maana ina system mbili, ina vacuum na mechanical system. Vacuum system inanyonya uchafu, mechanical system inafagia. Lakini haichagui taka, ila sasa inafika sehemu kwamba unapata kuna taka kubwa, kwa mfano haiwezi kabeba ikanyanyua tofali. Kwa hiyo kitu ambacho kina uzito zaidi ya kilo 6 itakuwa kidogo ina uzito kunyanyua kupeleka kwenye tipa nyumba. Hii mashine ina uwezo wa kupakia mchanga na uchafu tani 5, ambayo inakuwa rahisi mnao baada ya kumaliza kazi au unahitaji tena kwenda kutumia chepe kwenda kumwaga. Ina maana unabinua tu tipa lako nyumba kule, unamwaga sehemu husika, kama ni kwenye tipa nyingine ambalo unakwenda kudempu kule, au kuna sehemu maalum kama kwa sasa hivi kuna sehemu maalum ambayo tunaenda tunamwaga, alafu baadaye wanakuja watu wenye tipa wanachukua wanaondoka wanapeleka sehemu nyingine. Sisi tumekerwa na Dar es Salaam kwa chafu, maana nadhani katika miji michafu East Africa Dar es Salaam inaongoza. Kwa sababu tunataka tubadilike na ndani ya muda mfupi tuonyeshe mabadiliko kufanya Dar es Salaam iwe safi. Hii element ya uzoaji ya taka ambayo tumezindua sasa tarehe 29 Juni ambapo kuanzia tarehe 1 Julai kwa maana mwaka wa fedha 2012-2013 tumeanza sasa na kuwa na kwanza vifaa vya kisasa vya ufagizo barabara, kwa maana ya kupunguza uwezo kuondoa kabisa ufagizo wa kutumia mikono, kupunguza ufagizo wa kutumia mikono na kutumia magari ya kisasa kabisa. Lakini la pili, uzoaji wenyewe wa taka na usafirishaji wa taka kuanzia zinapozalishwa kwenda kwenye dampo la Kinyamwezi, tunatumia sasa magari yaliyofungwa, kwa maana ya compactor trucks, ambayo kwanza yanaweza kubeba taka nyingi zaidi, kwa maana inazikandamiza zile taka. Lakini la pili, haiwakaraishwa na wapita njia wengine, kwa maana ya taka zile kuperuka na kurudi tena barabarani, lakini harufu vile vile haitoki. Lakini na uwezo wa kupeleka taka ni mkubwa zaidi kuliko kutumia magari ya wazi. Kwenye maeneo yote ya mjini kati, kwa maana kata Kisutu, Mchafome na Kisutu, Upanga Mashariki na Upanga Magharibi, Kariakoo na Gerezani, maeneo yote haya yana wakandarasi ambao wana vifaa vya kisasa kabisa tulivizindua siku ya 29, na tunategemea ufanisi wao utazidi kuongezeka siku baada ya siku, maana ndio wameanza kazi tarehe 1 Julai. Teknolojia inakuja na kusaidia kurahisisha zoezi hilo, na ndipo inapokuja fursa ya kuelimisha wananchi ili waendane na teknolojia hiyo, pamoja na kutambua sheria mbalimbali za utunzaji wa mazingira. Kwa sisi tunaamini tunapoenda na hili sasa, baada sisi wenyewe kama halmashauri kwa tumejipanga katika uzoaji wa taka na kusafisha toka taka zinapokusanywa kwenda kwa Kinyamwezi, sasa tunarudisha kwenye swala kuelimisha wananchi, kwa maana sasa ya kuwafanya uzalishaji wa taka nao wawe na elimu ya utunzaji wa taka na jinsi ya kuzitenganisha taka, ili wale wanaozoa sasa waweze kufanya kazi rahisi. Mwingine angeza kuanzia kuchini kuelimisha umma na kuhamasisha wananchi, lakini wakihamasika wakazipanga wakazitoa, nani anazitoa pale kuzipeleka dampo? Sisi tumeanzia huku mwisho kurudi nyuma. Kwa mimi naamini mpango wote utakapokamilika, jiji la Dar es Salaam litakuwa safi, litakuwa na sura nzuri na litapendeza tofauti na hali ilivyokuwa hapo awali. Vikwazo daima vinakuwepo, lakini vile vile mbinu za kukabiliana na vikwazo hivyo zinawekwa madhubuti kabisa ili kuhakikisha malengo yaliyowekwa yanafanikiwa. Safi si wa manispaa peke yake, unaweza ukawa na mavifaa yote haya yakafanya kazi ya kuweka jiji safi, lakini baada ya nusu saa uchafu umerejea barabarani. Yatapita ya maswipa yatafagia, lakini baada ya nusu saa watu wameshatupa taka tena
itaonekana manispaa inalipa ina pesa watu labda hawafanyi kazi, lakini kumbe wanafanya kazi, ni watu wetu. Sasa tusaidieni sana waandishi wa habari, tusaidieni sana viongozi wa ngazi mbalimbali kuwaelimisha wananchi usafi wa jiji ni wa kila mtu. Mabadiliko yote, watoto wanasoma management of change, mabadiliko yote hayaji kirahisi. Huwa mtu yote akitakiwa kubadilika huwa anakuwa na vikwazo. Moja kati ya vikwazo ni mazoea. Watu walikuwa wamezoea tu kuona hali ikifanyika kama ilivyo. Maana leo watu walikuwa wanafanya biashara, wanapanga bidhaa, wanaweka magari kwenye pembe za barabara ambazo zingetakiwa kufagiliwa, walikuwa wanaweza kuweka hivyo sababu kwa mtu afagia barabara. Leo wanataka kufagia barabara kwa mashine za kisasa. Lazima yule mtu aondoke. Kwa inakuja kama vile inakuwa na msukumo fulani wa mabadiliko katika jamii. Ambapo ndo tumesema katika kipindi hiki cha mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9 tunatumia sana kutoa elimu. Wala tutumie muda huu kwanza kuharas watu au kwanza kuwalazimisha kutishia ile. Tusambaza tutumie muda huu kutoa elimu. Kikosi cha kwanza ni mabadiliko, kama alivyo binadamu mwingine yote ambaye kubadilika huwa kuna matatizo. Kikosi cha pili ni yale mapokeo tu ya wenzetu. Kulikuwa na makandarasi wako kwenye masaiti humo, walikuwa shida kufanya kazi business as usual. Ile kubadilika, kuona kwamba lazima wabadilike, na yenyewe sio kitu kirahisi. Lakini sema tu kikubwa ni kuwa na commitment. Sisi kama viongozi tuna commitment kubwa kuhakikisha mji unakuwa safi. Watendaji wetu na wenyewe wana commitment kubwa. Hawa makandarasi waliopata hizi zabuni na wana commitment kubwa. Sasa kikubwa ni sasa tumesema tumeshamaliza kwetu. Sasa tunahamia kwa wananchi wetu. Kuweza kutoa elimu kupitia kamati za ndoa za kata, kupitia kamati za mitaa, kupitia jumuiya za wananchi, kupitia mashirika yasiyo ya serikali na serikali. Kuweza kutoa tu elimu ya kuanza kueleza wenzetu kwamba ili huu mji uwe msafi ni jukumu la kila mmoja wetu. Mimi naamini hakuna mtu anayependa uchafu. Na naamini mpango huu utafanikiwa pamoja na vikwazo mbalimbali ambavyo vimejitokeza. Kwa ujumla tuna changamoto nyingi ambazo zinasababisha mji wetu kuwa mchafu. Kwanza tuna idadi kubwa ya watu katika halmashauri ya Ilala. Wanaokuja kwa maana ya shughuli za kiuchumi, wengine wanakuja kwa maana ya shughuli za kibiashara na kadhalika. Kadiri kwamba halmashauri ya manispaa ina wakazi takribani zaidi ya 800,000. Lakini kwa ujumla kwa huduma tunazotoa katika halmashauri ya manispaa Ilala ni kati ya watu 2,000,000 mpaka 2,500,000 kwa siku, ambapo kusababisha uzalishaji wa takataka kuwa mkubwa. Tuna maana kwamba katika halmashauri ya manispaa ya Ilala tunazalisha tani 1,088 kwa siku. Lakini kwa sababu ya mwingiliano wa watu tunajikuta taka zinazozalishwa ni zaidi ya tani 1,100 kwa siku. Kwa unajikuta kwamba ile budget tuliyopanga kwa ajili ya kuziondoa takataka tunashindwa. Lakini la pili ni wananchi wetu. Baadhi ya wananchi wetu hawapo tayari kwa maana ya shughuli nzima ya usafi wa mazingira. Wanakuwa mara nyingi wanatupa takataka ovyo, hawahifadhi kwenye vyombo vya taka kwa maana ya mapipa ya taka, wengine wanatupa takataka zao kwenye mifereji na kadhalika. Kwa hiyo watu wetu wengi hawana uelewa wa kutosha katika swala zima la usafi wa mazingira. Lakini pia swala lingine kubwa ni wananchi wenyewe kutolipia ada ya taka. Tumekuwa sana tukizungumzia swala la wananchi kulipia ada ya taka kwa kila mwezi. Tulikuwa tunatumia sheria za mwaka 2001 ambazo zilikuwa na kiwango cha chini sana. Kwa mfano kwa kaya tulikuwa tunasema mtu alipie kati ya 1,700 mpaka 3,000. Lakini tulikuwa tumezigawa katika zone. Kuna zone ya kima cha juu, zone ya kima cha kati na zone ya kima cha chini. Sasa kima cha kati tulikuwa tumesema ni maeneo ya city center kwa maana ya Mchafukoge, Kisutu, Kivukoni na Upanga, zote mbili magharibi na mashariki. Lakini kima cha kati tuka zoni kwa maana ya Kariakoo, Gerezani, Mchikichini, Ilala mpaka Ilala. Kwa hiyo maeneo mengine ya pembezoni yale tu ya zoni kwa maana ya kima cha chini, na fedha ilikuwa kidogo sana. Sasa mwaka 2011 tukaboresha ile sheria kutoka kiwango nilichosema. Sasa ikaanza shilingi 5,000 kwa wale wa kima cha chini, 10,000 cha kati na 15,000 cha kima cha juu, ambayo ni sawa na shilingi 500 kwa siku. Lakini bado watu hawajawa tayari kuilipa.
lakini kuna baadhi wengine wameshakubali kulipa, lakini ndio hivyo kwamba watu wenyewe ni wagumu kwenye kulipa ada. Kwa hiyo tunaomba watu waendelee kusaidia katika kulipa. Lakini kitu kingine challenge kubwa ni wizi wa mifuko mifuniko ya mifereji kwenye hizi chemba. Tumekuwa tukipokea, yani umetokea wizi mkubwa sana, unatuibia hiyo mifuniko, matokeo yake michanga na takataka zinaingia kwenye mifereji, naziba maji na mvua inaponyesha maji yote yanatoka nje, kwa hiyo yanasambaa katika maeneo ya watu. Lakini kingine pia ni utunzaji wa zile mali za halmashauri, kwa maana ya haya mapipa ya takataka. Tumekuwa tukiweka mapipa ya takataka katika maeneo ya City Center, kwa takriban kila mita 50 tunaweka pipa la taka, lakini baada ya muda kuta watu wamesha jiba, wameenda kuuza kama sipepa takataka. Kwa hiyo pia imekuwa inatupa shida sana. Tunatumia fedha nyingi katika kuhakikisha kwamba mji unakuwa safi, lakini sisi wananchi hatushiriki vizuri katika kudhibiti hata hiyo mali yetu tunayoweka kwenye maeneo hayo. Athari za uchafuzi wa mazingira ni jambo ambalo kila mmoja wetu anapaswa kufikiri kabla ya kuchafua mazingira. Kwamba kweli watu wengi hawajapata uelewa kwa nini tunazungumzia sana masuala ya uchafuzi wa mazingira. Tunazungumzia hiyo kwa sababu kwanza ukitaka kuangalia takwimu zinaonyesha kabisa kwamba magonjwa mengi yanayotibiwa katika vituo vyetu vya afya na kwenye mahospitali yetu ni magonjwa ambayo yanatokana na uchafu. Ukiangalia mfano kifua kikuu, malaria, TB, typhoid, kuharisha, yote yanasababishwa na uchafu. Na yanachukua muda mwingi, unakuta mtu anachukua muda mwingi badala ya uzalishaji anakuwa anatumia huo muda kwa ajili ya matibabu au kufanya shughuli nyingine zote za maendeleo. Kwa hiyo ndio maana tunataka wananchi wajue kwamba uchafu unasababisha matatizo makubwa. Na mara nyingi hata kwenye familia unapokuwa tayari kuna ugonjwa, ina maana hata uchumi lazima utadorora, utaendelea kuwa na uchumi mzuri. Pia yule mwingine anayeumwa pia hawezi kuzalisha, hawezi kupata maendeleo. Kwa hiyo wananchi wajue kwamba uchafu unasababisha magonjwa mengi sana ambayo yanagharimu familia kwa kiwango kikubwa sana cha kifedha. Katika jumuiya ya watu ni vyema kuwe na utaratibu ambao utawaongoza wao, na hivi ndivyo namna sheria ndogo ndogo za utunzaji wa mazingira zinapopata fursa. Kwanza sheria ina wadau wa sheria yenyewe. Wadau wa kwanza sisi tunaozitunga. Baraza hili linafanya kazi moja wapo, kazi iliyokasimiwa na ile sheria. Bunge ni kutunga sheria ndogo ndogo. Kwa hiyo sisi tumetimiza wajibu wetu katika kuzitunga. Wadau wa pili ni wasimamizi wa sheria. Ni wale maafisa wanaohusika na mazingira, maafisa afya, maafisa usafishaji ambao wanapashwa kuzisimamia hizi sheria. Sasa tumekuwa tukiwa na vikao vyetu na tumesema sasa kuanzia tarehe 1 Julai. Maana unajua inakuwa ni ngumu sana kumlazimisha afisa afya aende akasimamie sheria wakati huyo mwananchi anaenda kusomea sheria anamuuliza maswali ambayo yeye hana majibu. Mwananchi anaambiwa umetupa taka eneo hili sio ruhusiwa. Anasema ulitaka nikatupe wapi? Majibu yako hakuna. Au unaambia mwananchi taka zako lazima uziweke kwenye kizimba. Anasema nimeweka kwenye kizimba paka kimejaa, ndio maana nimeweka pembeni ya kizimba na hakuna gari lililopita kukusanya zile taka. Na maana anasema sisi tumeanzia mwisho kurudi mwanzo. Kwa sababu tuhakikishe mfumo mzima huu wa uzoaji taka kuanzia pale mwananchi anapoweka kwenye kizimba kwenda kwenye dampo unakuwa ni mfumo ambao unafanya kazi kwa 100%. Ili sasa afisa afya anaenda kumsimamia yule mwananchi kutimiza sheria. Ihakikishe kwamba anamsimamia mtu ambaye mazingira yanamtaka atimize sheria. Lakini la tatu ni elimu. Tumesema tutatumia muda mrefu kutoa elimu kwa wananchi wetu kwamba sheria hii ya usafi wa mazingira ya mwaka 2011 ni sheria ndogo ya halmashauri inayotaka kila mtu kutimiza wajibu wake. Wajibu wake maana anavyozalisha taka nyumbani, jinsi ya kuiweka taka pale nyumbani, jinsi ya kuitoa kwenye kizimba na jinsi ya kulipa ada zake za taka. Sasa wakishapata hii elimu baadaye inakuja enforcement. Enforcement maana yake ni kuchukulia hatua wale wanaovunja sheria. Sasa tayari tunayo mahakama ya jiji, lakini vile vile tutaweza utaratibu wa kuwa na mobile court, kuwa na mahakama inayotembea. Wenzetu wa usalama barabarani kama walishakuwa na gari hivi ambalo lilikuwa linapita likikamata mtu anapata anahukumiwa, anaweza kulipa fine pale pale ndani kwenye eneo alofanyia kosa. Kwa sisi tunaandaa utaratibu wa kuwa na mobile court, kuwa na mahakama ambayo inatembea ili ipite kule mitaani
kuondoa mtu leo akavunja sheria Gongo la Mboto, umlete paka afike mahakama ya jiji Samora, ndio nakuombe umekwenda na rasilimali za kufanya hivyo ni kubwa zaidi. Kwa sababu tutakuwa na mobile court, tutachukulia tu wote ambao wanavunja sheria, kwa sababu ukitapotimiza sheria wewe mwenye nyumba ya kwanza na ya pili na ya tatu, afu mwenye nyumba ya nne asitimize sheria, maana yake moja kwa moja kazi zile zote za nyumba ya nne walizozifanya ni kazi bure. Sasa tuwezi kuacha mtu mmoja ama wawili wakamisha zoezi zima la kufanya halmashauri iwe safi. Wanasema wale ambao watafunja sheria baada ya kupewa elimu lazima watachukua hatua za kisheria, na sheria inaeleza wazi hatua ama adhabu ambazo mvunja sheria atachukuliwa. Kwa hiyo pia hili swala tumeliingiza kwenye hili vikundi shirikishi, viongozi shirikishi, ili viweze kusaidia na vile kukamata wale watu wanaochafua mazingira na wachukuliwe hatua za kisheria. Hilo tumelifanya, lakini pia tumeshirikisha kwenye maeneo ya pembezoni mwa mji. Tumehakikisha kwamba ule usafi, shughuli zote za usafi kwenye hiyo kata unafanywa na vikundi vya kijamii vya kina mama na vijana wasio na kazi. Lakini pia pale tukilenga kwamba pia tuongeze kipato na kuongeza ajira kwa wananchi wa maeneo yale. Na halmashauri imekuwa ikiwalipa kwa kazi wanayoifanya. Mazingira ni sehemu inayotuzunguka sisi sote, ni mali yetu sote. Mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ilala, Mheshimiwa Jerry Slaa, anatoa wito ili kuhakikisha mpango huu unafanikiwa. Wito wangu kwa wananchi ni mmoja tu, kama nilivyosema kwamba usafi lazima kila mmoja ashiriki, kuanzia yule mzalishaji wa taka pale nyumbani ama kwenye biashara yako, yule anayefanya usafi pale kwenye eneo lako ambao ni wajibu wako, paka unapotoa taka zako nje, yule anayekusanya pale kupeleka kwenye kizimba, na yule anayetoa kwenye kizimba kupeleka dampo. Lakini vile vile baina ya nyumba yako na nyumba ya jirani yako. Kwa maana kama utafanya usafi, jirani yako asifanye usafi, maana yake mwisho itakuwa ni 50%. Kwa hiyo utangu na utoa ni kwa wananchi kutimiza wajibu wao. Kutimiza wajibu wao kama sisi tunavyotimiza wajibu wetu. Kama nilivyosema, wajibu wetu sisi ni kuanzia pale kwenye collection point kwenda kwenye secondary point kwenda dampo. Tumetimiza wajibu wetu kwa kufanya mabadiliko makubwa, na sasa tunaamini kazi itafanyika kwa ufanisi zaidi. Sasa wito wangu kwa wananchi ni kuanzia pale wanapozalisha taka majumbani paka wanapofikisha kwenye collection point. Na wito sasa kwa watendaji ni kusimamia sheria. Watendaji hawa ni wataalamu, wameajiriwa na taaluma zao, wajibu wao ni kusimamia sheria bila kuchoka. Na tumesema tu kwamba hatutomvumilia mtendaji yoyote ambaye ataonekana alegalega kwenye mpango huu. Hatutomvumilia mwananchi yoyote baada ya kutoa elimu tutaiona kwamba anakomesha mpango huu. Sheria iko wazi, kila mtu atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Hali ya manispaa ya Ilala sasa hivi kidogo inaongoza kutokana na vyombo kamilifu kidogo vya kuzolea taka na kadhalika. Tunzaji wa mazingira ni sisi wenyewe, wananchi wenyewe kwanza, ikiwa na wafanyakazi wa manispaa au ni kampuni ya sisi husika, ifanye wajibu kama ipasavyo. Kwa sababu ingekuwa kama kuna mfumo kama unaofanya kama Tanga, sio nienda Tanga, maana pale kuna wenzetu wa mingine Tanga kama Mbeya, wale wanachukua kuna siku maalum inatoishwa wananchi wote wa kaini Dar es Salaam nzima, kama hapa Dar es Salaam kila kaya inakuwa na kitendo cha kufanya usafi kwa wiki mara mbili. Naona ingekuwa kidogo ingepunguza kidogo. Hali ya manispaa ya Ilala sio mbaya sana kwa barabara, lakini ukiangalia kwa ujumla kwenye nyumba, ndani ya nyumba, ndani ya fence za nyumba za watu kuna uchafu mwingi sana. Lakini ukiangalia nje ukipita kwenye barabara usafi upo mzuri tu. Na furaha kueleza kwamba mchakato wa mpango usafi wa manispaa Ilala ambao ndio katikati ya jiji la Dar es Salaam sasa umeanza kutekelezwa. Huwa ni mbaya sana kila unapoulizwa sana kwenye mchakato ufiki mwisho. Sasa mchakato umefika mwisho kwa maana sasa tumeona kazi imeanza kufanyika. Lakini sema sasa ni wakati mwafaka wa wadau mbalimbali kuunga mkono jitihada zetu, kwa maana ya wapenda maendeleo, mashirika ya serikali, sio ya serikali, wafanya biashara ambao sasa walikuwa nao wanakwazwa kushiriki kwenye zoezi zima la upendezeshaji wa mji na usafi wa mji, kwa kuona sisi wenyewe kama viongozi na halmashauri hatuonyeshi aina fulani ya seriousness. Sasa tumeanza kuonyesha, kwa maana tumeonyesha kwa vitendo kwamba tuko tayari kwenye mabadiliko, na tuombe sasa ushirikiano wa karibu baina ya halmashauri, watendaji wa halmashauri,
wananchi wa manispaa ya Ilala, wananchi wanaotutembelea, maana manispaa hii ni maarufu kwa watu kushinda mchana na jioni kurudi kwenye halmashauri nyingine, mashirika ya serikali na sio serikali, makampuni mbalimbali kuweza kuitikia wito wetu na wenyewe kuanza kufanya kazi ya kupendezesha mji. Tumesema tuna bustani nyingi, yote ambaye anaona angependa kushiriki kama mdau kuweza kushiriki katika kuziboresha zile bustani ziwe na sura ya kimji. Lakini tumesema tutaunda kamati ya kijamii kabisa, kwa maana kutoa nafasi sasa ya sekta binafsi kushiriki kwenye maendeleo ya halmashauri yao, ambayo itaratibu zoezi zima la upendezeshaji. Sisi tunataka kufikia Januari mosi Dar es Salaam hii iwe na sura mpya, na kwa kuwa manispaa Ilala ndiyo katikati ya Dar es Salaam, jukumu hilo tumelibeba na tulifanya kwa kikamilifu. Na nasema tu kwamba kufikia tarehe 1 Januari, kama tulivyosema tarehe 1 Julai tumezindua mpango huo wa kusafisha mji, kufikia tarehe 1 Januari tutazindua sasa mpango mzima wa kuona sasa Dar es Salaam ina sura tofauti kwa maana ya beautification. Makala hii imewajia kwa hisani ya Home Shopping Center. Niamkapo asubuhi huwa mchangamfu kwa sababu ya bidhaa bora za kulalia. Tayari kuanza siku yangu mpya nikiwa fresh. Nina mahitaji mengi ya muhimu ili kuboresha afya na kufurahia maisha yangu, kama vile zulia lenye rangi na mguso maridadi, pamoja na pazia lenye mvuto na viwango bora. Afya njema peke yake si sababu ya mimi kuwa mchangamfu ni ya mkapo. Na hata taulo nitumialo lina ulaini unaofaa kwa afya na ngozi yangu. HSC ni sababu ya uchangamfu wangu wakati wote na siku zote. Home Shopping Center. Touch and Feel.